in our preparation. So far we are good. Awamu ya pili ya mashindano ya kombe la gofu la back patrons yameng'oa nanga hii leo katika uga wa Muthaiga. Zaidi ya wa vilabu tano kutoka kote nchini vinashiriki katika vitengo vinne vya mashindano haya ya siku tatu, ambayo ni kwa ukumbusho wa aliyekuwa rais wa Kenya hayati Mwai Kibaki. Mashindano yanahusu vilabu 14 kutoka nchi nzima ya Kenya, kuanzia upawa pwani hadi magharibi mwa Kenya. Tuko na groups nne, umesema trophy, shield, plaque na bowl, ambapo kuna timu kadhaa kwa kila moja. Mshindi wa trophy ndio mshindi mkuu wa maandalizi haya, lakini ule anamaliza mwisho kwa group yake anateremushwa kwa group ingine, na ule anashinda atakuwa promoted to the next one mwaka ujao. Na kila timu inakuja na wachezaji 12, kwa hivyo tuko karibu na wachezaji 168. Tayari tumepata simu kutoka Rwanda kwamba mwezi wa 10 wanataka kualika hizi timu tofauti tofauti Rwanda wawe na mchezo kama hii. Kwa hivyo itahusisha timu za Afrika Mashariki. So Kenya pia tukiona kwamba ni kuna umuhimu wa kualika, then nitaachia Muthaiga wafanye uamuzi huo. Chelsea itachuana na Luton.